mvua inavyoonyesha mwaka huu ni mvua ambayo itakuwa ni chache kama hali ya hewa ambayo mamlaka hali ya hewa imetangaza. Kwa hiyo sasa naweza kuwashauri wakulima waweze kupanda mbegu, kuna za medium maturity kwa ajili ya kuendana na wakati, pia kutumia fursa ya mvua ambayo imenyesha kwa sasa mapema kupanda ili kuweza kuendana na msimu ambao ni wa kilimo. Kwa hiyo zile mbegu ambao ni medium maturity zitakusaidia hata kama mvua itakuwa chache au itakuwa ina ni nyingi kupita kiasi, lakini itakusaidia, naweza kaendana na hali ya hewa ambayo ipo ya mwaka huu. Lakini pia napenda kutoa salamu za Christmas kwa familia yangu, mtu wangu Zuhura Amasi na wengine wote, kwa wakulima ambao tunakwenda kusherehekea, kwa Wakristo wote kwa ujumla ambao tunakwenda kusherehekea sikukuu ya Christmas, na watakia amani wote.